wabunge la bunge la wananchi pamoja na mawaziri wa bunge la wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii adhimu niliyopata kuzungumzia masuala matatu ambayo nilieleza hapo awali. Mambo matatu niliyoyazungumzia, jambo la kwanza ilikuwa inahusu wizi au utapeli wa fedha kwa wanafunzi katika kaunti ya Wasingishu. Na jambo la tatu, la pili ilikuwa inahusu kupunguza idadi au namba ya mtu mweusi katika bara la Afrika. Na swala langu la tatu ilikuwa inahusu njaa katika bara la Afrika. Mheshimiwa Spika, kwanza nitoe shukrani zangu kwa mara nyingine tena kwa yule jamaa aliyewatapeli wanafunzi kutoka katika kaunti ya Wasingishu. Ninashukuru na ninasema aendelee kufanya hivyo kwa sababu Afrika lazima ijifunze namna ya kujitengenezea ajira yake na sio kuwategemea wazungu katika kujiajiri. Wanafunzi katika vyuo vikuu vya Afrika lazima wakae chini waangalie ni namna gani wataweza kufanya vitu ambavyo vitawafanya wajiajiri. Na kama wakiendelea kuwategemea wazungu katika kujiajiri, katika kuajiriwa, basi ni bora waibiwe pesa pale wanapotaka kwenda katika mataifa ya wazungu. Na huyo mtu kama angekuwa karibu na mimi ningempa kongole. Kwa sababu mwanaume kama alikuwa ni mwanaume, mwanaume anapewa kongole, mwanamke anapewa hongera. Basi mimi ningempa kongole huyo aloiba hizo fedha. Naendelee ili Waafrika wajifunze kwamba ajira lazima Afrika ifike hatua ijitengenezee. Ni mpaka lini tutawategemea wazungu? Ni mpaka lini bara la Afrika litakuwa likiwa bara tegemezi, haliwezi likajitegemea? Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo naingia katika kupunguza idadi ya namba ya mtu mweusi. Unajua hili swala lazima tuliangalie kiundani na tuliangalie kwa marefu kidogo. Mheshimiwa Spika, hakuna taifa lolote lile linaloweza kuwa na nguvu kama halina watu wa kutosha. Na hakuna taifa linaloweza kuwa na watu wa kutosha kama taifa hilo haliwezi kuruhusu watu kuzaliana katika taifa lenyewe. Ili taifa liwe na nguvu kazi lazima watu wawepo, na watu hao lazima wazaliwe na wanawake kwa wanaume. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa ambalo limelitafuna bara la Afrika kwa miaka na miaka, miaka nenda miaka rudi. Kitendo cha wazungu kuwaweka mabinti kwa mama zetu katika bara la Afrika kwamba wasiweze kwenda kuolewa kwa madai ya kwamba wanamtumikia Mungu, kwa maana ya sisters ama nuns, huo ni ufedhuli na ni njia mojawapo ya kupunguza idadi ya mtu mweusi katika bara la Afrika. Hakuna katika andiko la Biblia linalosema kwamba mtu kama anamtumikia Mwenyezi Mungu asiende kulewa. Kwa hivyo Afrika itakapokaa chini na kutafakari hili, itakuwa imeanza kupiga hatua moja katika kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa na nguvu kazi au manpower ya kutosha. Mheshimiwa Spika, hebu turudi katika upande wa magereza. Unafikiri kuna magereza, kuna wanawake wangapi na wanaume wangapi katika magereza ya Kenya peke yake kama ukiacha Afrika? Ambapo wanawake wale kwa wanaume kama wangeruhusiwa kukaa pamoja na kuzaa watoto, unadhani Afrika ingekuwa na watu wangapi? Na kama ukichukua idadi hiyo, ukijumlisha ni idadi ya wanawake ambao Catholic imewanasa vichwa kwamba hawawezi kwenda kuolewa kwa kisingizio kwamba wanamtumikia Mungu, unadhani Afrika inapoteza watoto wangapi kwa mwaka? Hilo lazima viongozi katika mataifa ya Afrika waliangalie. Mheshimiwa Spika, Waafrika wamechezewa akili vya kutosha. Na wamechezewa akili kiasi cha hata Paulo kuandika barua kwa Korintho na Wagalatia. Mwafrika bila kujua kwamba Korintho na Galatia sio Kenya, unajikuta kwamba hebu nisomee kitabu cha Warumi. Mkenya anasoma kitabu au barua ambayo waliandikiwa Warumi. Huu ni ujinga kabisa ambao imetafuna Afrika. Warumi wasomewe barua yao. Sisi tusubiri kama Paulo ataandika barua kwa Kenya,
tujue inasema namna gani. Mheshimiwa Speaker, nitaenda katika upande wa njaa katika bara la Afrika. Ni aibu kubwa sana kuona Afrika inalilia njaa. Na ni aibu kupita kiasi kama viongozi wa Afrika wanaweza wakaagiza chakula kutoka katika mataifa ya magharibi. Afrika ndilo bara peke yake duniani lenye ardhi yenye rutuba ya kutosha kabisa kuweza kuzalisha chakula ambacho inakuwa haitoshi sio tu kwa Waafrika, lakini inatosha kulisha hata mataifa mataifa mengine ambayo ni nje ya Afrika. Lakini Mheshimiwa Speaker, kuna jambo moja sana la kustaajabisha. Na hili jambo linalostaajabisha, unakuta maeneo makubwa kabisa ambayo viongozi ama serikali za Afrika wangelima, maeneo hayo unakuta yametengwa kwa ajili ya wanyama, na utakuta zinaitwa mbuga za wanyama, na mbuga hizo za wanyama hazina faida yoyote kwa mwananchi wa kawaida. Badala yake wazungu wanakuja eti wanakwenda kuona wanyama. Wanyama tulipewa kama chakula, kuna haja kumwekea mnyama sehemu na mwananchi anakosa mahala pa kuweza kulima? Hayo maeneo yametunzwa kwa ajili ya wazungu watakaporudi kuivamia Afrika waweze kupata maeneo mazuri ya kulima na maeneo mazuri ya kuishi. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, huu ni muda wa Afrika kuweza kutafakari na kufikiria mara mbili. Afrika iweze kufikiria ni kwa namna gani inaweza ikasimama na ijitegemee. Tutengeneze redio zetu, tutengeneze magari yetu yatengenezwe hapa Afrika. Tutengeneze simu zetu zitengenezwe Afrika. Kila kitu tunataka kuona Afrika akijitengenezea mambo yake. Mheshimiwa Speaker, leo hii mtoto wa siku moja akizaliwa katika bara la Afrika unasikia anapewa chanjo. Sijui mtoto alikuwa anaumwa nini tumboni mpaka anazaliwa tu papu unasikia eti anapewa chanjo ya polio. Wazungu wanaweka sumu katika miili ya watu weusi ili kusudi tusiweze kufikiri kwa mapana. Sisi tu ni watu tu ambao tunaweza tukaamka tukitafuta chakula na kukula, imeisha. Tusiweze kujitengenezea vitu vyetu. Wanajaribu kuua hata uwezo wetu wa kufikiri na uwezo wetu wa kuweza kufanya mambo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Speaker, lazima wiki iliyopita nilizungumza, nilisema ni muda mwafaka wa Afrika kushikana. Ningependa sana ujumbe huu kama angeweza kupata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda Bwana Paul Kagame, kama ujumbe huu unaweza kumfikia mama yetu hapa jirani Mama Samia Suluhu Hassan, kama huu ujumbe unaweza kumpitia kumfikia Rais wa Sudan ya Kusini Bwana Salva Kiir, waweze kuwahimiza vijana wa Afrika na Waafrika kwa ujumla tuweze kusimama na kujitengenezea vitu vyetu kama Waafrika. Wageni wasitunyonye, wametunyonya vya kutosha, na tusiwe ni watu wa kuwategemea wageni hadi kiama. Sawa sawa. Mheshimiwa Speaker, nikienda sawa sawa, nataka nizungumze kidogo, nigusie kidogo kuhusu kaunti yangu ya Omabei. Katika kaunti yangu ya Omabei, Mama Gladys Wanga Udiso Nyarwangaya anafanya kazi vizuri sana na yule mama. Naona kwa sasa hivi ninaona wanajaribu kuhimiza wananchi waweze kujikita kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo wa kila mwananchi. Yaani uti wa mgongo ni spinal cord, kwa wale wasioelewa, ni uti wa mgongo kwa kila mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo lazima tujikite kwenye kilimo na tujue ni namna gani tunaweza tukaondoa njaa katika maeneo ambayo yametuzunguka. Mheshimiwa, mimi ninalia na ninatoa machozi pale nikikaa mimi peke yangu. Wakati wote mimi nakuwa sina furaha na sina amani hata kidogo. Sina amani kwa sababu Afrika inatafunwa.
kuna profesa moja anaitwa Professor Bell aligundua dawa ya ukimwi. Yule jamaa alipogundua dawa ya ukimwi, eti kwa sababu tu ile dawa ya ukimwi haikugunduliwa na mzungu, halizuiliwa asitumie ile dawa. Kwanini? Isitumike eti mpaka wazungu waseme kwamba itumike. Sisi hatutaki ujinga katika bara la Afrika, hatutaki upuzi. Nasikitika sana kuona muda umekwisha. Haya, asanteni. Naona Mheshimiwa spika wangu wa bunge la wananchi ananiambia kwamba muda wangu umekwisha. Kwa hivyo ndugu wananchi wa bunge la wananchi pamoja na mwaziri katika bunge hili, mimi ni waziri katika masuala ya Afrika kwenye bunge hili la wananchi. Asante. Jina langu mimi naitwa Luanda Uchieng. Natokea Mombasa County. Niko Rodi ndo ninapoishi. Asanteni sana.